Maambukizi ya ugonjwa wa pepopunda ama tetanus kwa watoto wanapozaliwa na kina mama wakijifungua unasababisha vifo vya zaidi ya watoto 180,000 kila mwaka barani Afrika. Mtoto akiambukizwa wakati kitovu kinapokatwa hufa kabla ya wiki moja. Most of the time kabla haijagunduliwa mtoto amekufa. Ndio sababu wanasema peana chanjo mtoto asiambukizwe hiyo ugonjwa kabla wakati kufika. Ndio mtoto akizaliwa anazaliwa kama already ako na kinga kutokana na mama yake. Kwa mujibu wa wahudumu wa afya, vifo hivyo vinaweza kuzuiwa mama mjamzito akipata chanjo kabla ya kujifungua na kuhakikisha mazingira safi wakati wa kujifungua. Baada mtoto kuzaliwa mwezi mbili ya kwanza, mtoto hana kinga ya kipekee ya kujimudu. Kwa hivyo ile kitu inatakikana mama apitishe hiyo kinga kutoka kwake hadi kwa mtoto, ndio mtoto akizaliwa anakuwa na hiyo kinga amepata kutoka mama yake kabla kuanza kujitengenezea yake binafsi. Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa 51 ambayo hayajafikisha malengo ya kuzuia vifo vya watoto wachanga na akina mama wanapojifungua, shilingi milioni 289 zinatumika katika kampeni ya kuwapa chanjo watoto kuanzia miaka 15 hadi wanawake wa miaka 49 katika wilaya 30 zinazodaiwa kuwa kwenye hatari. The best thing, get them early enough ndio aweze kujikinga na mtoto wake pia kingwe, badala ya kuongojea wakati atashika mimba na akoze kwenda clinic ya mama wakina mama wajazito, na hautaenda clinic, kwa hivyo hautapewa sindano ya tetanus, na kwa vile hautapewa wengi hata wandangi clinic, na usipoenda clinic na hujapewa hiyo chanjo, basi unaweza kupata hiyo ugonjwa wakati mtoto kuzaliwa, mama anaweza kupata, mtoto anaweza kupata. Swala hili limeibua hofu haswa kwa kiongozi wa kanisa la Katoliki ambaye sasa anadai kuwa kampeni hiyo haingii akilini. It is something that is really questionable, and you ask yourself, is it really only women who can have the tetanus and so on? What exactly is the rationale? Watu gani wanapata mimba na kuzaa watoto? Ni wanawake ama wanaume? Na hii ni maneno kukinga mama na mtoto wake. Kwa hivyo tukipeana mama ama yule msichana ndio akifika mwaka ya kupata mtoto amekuwa na kinga. Mwanamume unamkinga kuhusu kutokana na nini? Njue anadai kuwa hii ni njama ya upangaji uzazi kwa lazima, lakini inadaiwa kuwa chanjo ya pepopunda, na sasa anatoa tahadhari kwa waumini. Let us be very careful and to weigh very carefully the agendas, I mean the proposals that may kind of be sent by people from elsewhere, because they may not be in line with what we stand for even as a nation. Na hakuna mtu yote kote duniani anaweza kupeana mtu dawa isiyokuwa professionally and ethical, professionally unacceptable. Kwa hivyo hiyo ni udanganyifu, na hakuna sababu yote huduma ya afya yote anaweza kudanganya mtu akupeana dawa ile itamduru afya yake. Serikali ikiwa kwenye awamu ya pili ya kampeni hiyo inayolenga kusambaza chanjo milioni 6 kwa awamu 3, kuna madai kuwa shirika la WHO ambalo huidhinisha dawa zote zinazotumiwa kwa matibabu linatumia kampeni hiyo kupunguza idadi ya watu barani Afrika. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.